Your Excellency, protocols, it's only 1 minute, Your Excellency. I always take 1 minute, maximum two. On behalf of the Council of Governors, I take this opportunity to express my pleasure to be part of this national launch. From the onset, Your Excellency, sawa. Hiyo ingine nilisahau kwa gari ya Minister for Health. Lakini ni sawa. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba sisi tumeshukuru rais wetu kwa vile amekuja hapa, ametulete hapa kuhakikisha launching ya universal health coverage. Na kwa vile tumesema tutaenda moja kwa moja tutahakikisha kaunti zile zingine zote zile 46 kama Mombasa tutaiga mwitindo ya president, tutaendelea ndivyo tufungue universal health coverage mara moja. Kwa hayo machache, asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hiyo. Nikubalie sasa nimwalike waziri wetu wa afya, Senator Mheshimiwa Mutahi Kagwe, ili aweze kusema kwa kifupi na kualike Mheshimiwa Rais. Karibu waziri.